Mambo mawili ambayo wachawi lazima wayafanye wanapotaka kuharibu maisha ya mtu, ili wachawi wakuroge vizuri. Wanafanya mambo mawili. Nataka niongee kwa habari ya kugeuza nguvu za uchawi zilizoshikilia maisha yako. Shalom, shalom mwana wa Mungu, popote unaponitazama video hii, nikukaribisha sana katika kipindi chetu maalum cha saa ya neno la uzima. Ninalo neno ambalo Mungu amenipa nije kusema na wewe. Ninaamini kuna jambo ambalo Bwana anakwenda kufanya kwenye maisha yako mara tu baada ya wewe kunisikiliza kwa muda ambao nimepewa kuzungumza na wewe na Bwana. Kwa hiyo nikukaribishe sana, nikualike sana, na unaweza kumwalika na jirani yako. Kaendelea kufuatilia pamoja katika kipindi hichi ambacho ninaamini liko neno ambalo litakwenda kubadilisha, litakwenda kugeuza maisha yako. Lakini awali ya yote, kabla sijaendelea mbele zaidi, niombe tuombe. Tuombe. Shukuru Mungu pamoja nami hapo ulipo kwa ajili ya saa hii, kwa ajili ya wakati huu, kwa ajili ya neema hii ya pekee sana ambayo Mungu wetu ametupa. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya mtu huyu mzuri ambaye Bwana umempa neema ya kuweza kuwa pamoja nami kwa njia ya mtandao katika wakati huu ambao Bwana umeweka neno lako ndani yangu kwa ajili ya kumsaidia mtu huyu. Bwana, ninakushukuru kwa ajili yake, lakini zaidi ya yote ninaita uweza wa Roho Mtakatifu ukae pamoja nasi, ili Bwana kile ambacho tunakwenda kukisikia leo kikalete matokeo ya mabadiliko kwenye maisha ya watu, kikageuze maisha ya watu, kikabadilishe maisha ya watu, kikafungue maisha ya watu. Asante Bwana, kwa sababu ninaamini unakwenda kutenda katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Sema amina kubwa kabisa hapo ulipo. Amen. Leo ninao ujumbe, ninayo maarifa ya kiroho ambayo nataka nikufundishe leo. Yamkini hapo ulipo unaponisikiliza ni mwanga kutoka katika ili ambalo Roho Mtakatifu amenituma niseme na wewe. Inawezekana eneo ambalo umekamatwa katika maisha yako ulihitaji kusikia neno hili ambalo leo Bwana amenituma niseme na wewe leo. Kwa hiyo kaa vizuri, nisikilize kwa makini sana. Haleluya. Haleluya. Nataka niongee kwa habari ya kugeuza nguvu za uchawi zilizoshikilia maisha yako. Kugeuza nguvu za uchawi zilizoshikilia maisha yako. Kwa nini tunageuza? Kwa sababu inawezekana saa hizi maisha yako yanaamuliwa na hiyo nguvu. Ndoa yako inaamuliwa na hiyo nguvu. Kuna nguvu itaachiliwa ndani yako, na hiyo nguvu itakwenda kugeuza. Kwa hiyo badala ya kuamuliwa na hiyo nguvu ya giza, badala ya kuamuliwa na hiyo nguvu ya uchawi, utaanza kuamuliwa na nguvu utakayoipokea leo mara baada ya kunisikiliza. Sema amina kubwa kabisa. Haleluya. Uchawi ndugu zangu, uchawi upo katika vitu katika vitu unapaswa kuelewa. Uchawi upo, na kwa neema ya Kristo, katika utafiti ambao nimeufanya kwa neema ya Mungu wetu, nimegundua 99% ya maisha ya watu, matatizo mengi wanayotembea nayo watu yanatokana na nguvu za uchawi. Uchawi ni nguvu inayoshikilia maisha ya watu wengi leo. Wengi maisha yao yameharibiwa kwa sababu ya uchawi. Wengine wameshindwa kusoma kwa sababu ya uchawi, kwa sababu ya nguvu ya uchawi imezuia usisome. Wengine umeolewa lakini hupati watoto kwa sababu kuna nguvu ya uchawi. Leo nataka niongee kwa habari ya nguvu ya uchawi. Kugeuza nguvu ya uchawi iliyoshikilia maisha yako. Haleluya. Umeshindwa kufanya biashara, umeshindwa kuongezeka zaidi kwa sababu ya nguvu inayoisema hapa leo. Kuna kitu kinaitwa uchawi. Uchawi ni aina fulani ya nguvu za giza ambazo watu fulani wanazimiliki. Na
wanatumia nguvu hiyo kuamua maisha ya watu wengine. Ulitakiwa kufanikiwa, unafanyiwa uchawi. Ile nguvu ya uchawi uliyofanywa inakupa matokeo ya kutokufanikiwa. Ulitakiwa kusoma, unafanyiwa uchawi. Ile nguvu ya uchawi inakupa matokeo ya kutokusoma. Ulitakiwa kuolewa, unafanyiwa uchawi. Ile nguvu ya uchawi inazuia usiolewe. Ulitakiwa kuzaa, unafanyiwa uchawi. Ile nguvu ya uchawi inashika tumbo. Tumbo linanyimwa uwezo ama linanyimwa namna ya kuzaa. Kwa hiyo uchawi ni roho mbaya inayofanya kazi katika ulimwengu wa roho na inawatesa watu wengi. Na leo Mungu amenituma nitakufundisha kwa kina kwenye eneo hili, na baada ya hapo nitaomba na wewe. Ninaamini yeyote ambaye unanisikiliza sasa hivi, ambaye kwa namna moja ama nyingine maisha yako kuna eneo umeshikiliwa na nguvu za uchawi, zinazuia usiwe mtu wa matokeo ya aina fulani uliyokusudiwa na Mungu, zinazuia usifikie viwango fulani vya hatima ulioandaliwa na Mungu. Nguvu za uchawi zimegeuza maisha yako. Ulitakiwa kuwa na mwelekeo wa aina fulani, nguvu za uchawi zimekupa mwelekeo wa aina nyingine. Nataka nikuambie, baada ya kunisikiliza vizuri, kila nguvu ya uchawi iliyokushikilia lazima itakuachia kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Lazima itakuachia kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa nini nakwambia kwa jina la Yesu Kristo aliye hai? Yesu ni mchawi wa wachawi. Najua utanielewa. Yesu ni mchawi wa wachawi. Kama kuna uchawi, nataka uelewe, hakuna uchawi zaidi ya uchawi wa Yesu. Haleluya. Kwa hiyo leo tunaye mchawi wa wachawi, na kwa nguvu zake tutageuza kila nguvu ya uchawi iliyoshikilia maisha yako. Sema amina kama unanielewa. Uchawi unatesa maisha ya watu wengi. Leo tuna watu wengi ni vichaa, wanatembea barabarani wanaokota makopo. Ukiuliza unaambiwa huyu mtu alikuwa mzima na akili timamu, lakini amerogwa, amefanywa uchawi. Uchawi ukageuza maisha ya huyu mtu, amekuwa kichaa. Kuna ndoa nyingi zimevunjika. Ukiuliza unaambiwa huyu dada alikuwa amekaa vizuri kwenye ndoa yake, huyu ndugu alikuwa amekaa vizuri na ndoa yake, lakini ghafla ndoa imeharibika. Ghafla ndoa imeharibika, umefanywa uchawi, uchawi umeharibu ndoa. Nasema leo nashughulika na kila nguvu ya uchawi iliyoshikilia maisha yako. Haleluya, haleluya. Saa hizi naongea katika ulimwengu wa roho, naona wachawi walioshikilia maisha yako wamejua leo saa ya ukombozi wako imefika, kwa sababu unasikia neno ambalo linakwenda kukutoa kwenye hizo nguvu zilizokushikilia za uchawi. Uchawi ni siri. Uchawi ni laana. Ni aina ya nguvu ambayo kuna aina ya watu wanamiliki, na hawa watu wanakuwa wamebeba siri fulani. Hiyo siri imebeba uwezo wa kuamua kwenye maisha ya watu wengine. Lakini sio hivyo tu, hawa watu kwa sababu ya hiyo nguvu ya uchawi iliyoko ndani yao, wamebeba namna fulani ya kulaani maisha ya watu wengine. Kwa unaposikia uchawi, uchawi ni laana. Uchawi ni laana. Lakini pia uchawi siri.
Sasa leo nataka nikufundishe kwa kina, na Mungu anakwenda kukutoa kwenye hiyo nguvu ya uchawi iliyokushikilia, inayozuia usisome, inayozuia usiolewe, inayozuia usizae, inayozuia usioe, inayozuia usiajiriwe. Leo nataka nikufundishe kwa kina. Kwanza nataka uelewe kwamba uchawi upo katika vitu ambavyo wanadamu wengi wanateseka. Ni kwa sababu ya wanadamu wengi kukataa hekima na maarifa ya kiroho. Ukikataa hekima na maarifa ya kiroho, ni sawasawa na kuruhusu shetani kuwa na haki na watu wake kuwa na haki kwenye maisha yako. Kwa sababu saa nyingine hatumshindi shetani kwa maombi, saa nyingine hatumshindi shetani kwa ufunuo, saa nyingine tunamshinda shetani kwa maarifa tulionayo, kwa ule ufahamu tulionao juu ya mambo ya kiroho. Kwa unapoongelea habari hizi na kuambia habari za kiroho ambazo baada ya kunisikiliza kwa makini, kuna namna utaondoka kwenye nguvu fulani iliyokuwa imeshikilia maisha yako. Nguvu ya uchawi, naongelea nguvu ya uchawi. Nguvu ya uchawi. Uchawi kwa kila mahali. Haujaanza leo, umeanza tangu enzi za Biblia. Utaona maeneo mengi uchawi umetajwa kwenye Biblia. Uchawi kwa kila mahali, kila nchi, kila mji, kila mtaa, kila kijiji, uchawi upo. Uchawi upo. Na nimesema uchawi ndio roho mbaya kupita inayotesa wanadamu wengi duniani. Watu wengi wanaishi nje na makusudi yao kwa sababu tu ya kutokufahamu hichi kitu ambacho leo nakufundisha hapa. Kwa jina la Yesu, kwa sababu umepata neema ya kunisikiliza, hiyo nguvu ya uchawi iliyoshikilia maisha yako leo tunaigeuza. Lazima ikuachie kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Nasema lazima ikuachie hiyo nguvu inayosababisha magonjwa kwenye familia. Unajiuliza kwa nini magonjwa hayaishi? Kwa nini magonjwa hayakomi kwenye familia yangu? Watoto wanaugua kila siku kwa kuambukizana. Akipona huyu anafuata huyu, akipona mama anafuata baba. Kumbe kuna nguvu fulani ya uchawi inatembea kwenye familia hii. Lazima tuigeuze, na leo tunakwenda kuigeuza. Ninaamini wewe unayenisikiliza, kama kuna nguvu ya uchawi iliyoshikilia familia yako, lazima ikuachie kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Lazima ikuachie. Lazima ikuachie. Lazima ikuachie. Ni mwanafunzi, kuna nguvu ya uchawi imeshikilia habari ya masomo yako, habari ya elimu yako. Lazima ikuachie leo. Lazima ikuachie kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Lazima ikuachie. Sasa mambo mawili ambayo wachawi lazima wayafanye wanapotaka kuharibu maisha ya mtu, ili wachawi wakuroge vizuri. Wanafanya mambo mawili ambayo mambo haya nitakufundisha kwa ufunuo. Mambo haya nitakufundisha kwa ufunuo. Nimekuambia hapo mwanzo, Yesu ni mchawi wa wachawi. Kwa hiyo kama kuna wachawi, watangazie, uambie nimembeba mchawi wa wachawi zaidi yenu. Haleluya. Nitakufundisha vizuri, utanielewa. Jambo la kwanza, wachawi, nimekuambia uchawi ni laana. Katika Afrika, laana ya mwisho imejulikana, laana ya mwisho kabisa. Hata wazazi ukimkorofisha mzazi, laana ya juu sana, ya mwisho kabisa, ambayo inaogopwa. Mzazi akifika mahali anataka kuvua nguo, anasema takumwagia razi. Maana yake imeaminika mtu akivua nguo, ama mzazi akivua nguo, laana hiyo ni mbaya kuliko. Kwa nini nimekuambia uchawi ni laana? Mchawi harogi bila kuvua nguo. Mchawi harogi bila kuvua nguo. Kwa hiyo anapovua nguo namna hiyo, maana yake analaani. Namba mbili, uchawi ni siri. Mchana unawakilisha uwazi.
Usiku unawakilisha siri. Kwa hiyo hakuna mchawi anayeroga mchana. Mchawi anaroga usiku. Kwa hiyo kuna siri kubwa katika kuvua nguo kwa watu wa giza, na katika usiku, kufanya kazi usiku. Kwa nguvu za uchawi ni laana, nguvu za uchawi ni siri. Wanaroga usiku ili kufanya mambo yao kuwa siri, kwa sababu nguvu ya uchawi ni siri. Na wanavua nguo kama ishara ya ile nguvu ya laana walioibeba ndani yao, ambayo ndio uchawi. Bwana amenituma nikufunulia haya mambo, na nina uhakika baada ya kunisikiliza, yeyote ambaye umeshikiliwa na nguvu za uchawi lazima zitakuachia. Lazima zitakuachia kabisa, lazima zitakuachia kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Lazima zitakuachia, lazima zitakuachia. Sasa wanapovua nguo, maana yake wanapovua nguo na wamekusudia kukuroga, maana yake wanaachilia laana kwenye maisha yako. Unapoona umerogwa alafu umekuwa na matokeo negative, laana ni matokeo negative, baraka ni positive. Kwa hiyo matokeo yoyote negative unayoona kwenye maisha yako ni laana. Kwa wachawi wanatumia uchawi wao kuwalaani watu. Unaachiwa laana mahali ambako itakiwa kuwa baraka. Baraka maana yake zimebeba kufanikiwa kwako. Baraka zimebeba ndoa yako. Baraka zimebeba afya yako. Baraka zimebeba masomo yako. Baraka imebeba kumaliza chuo kikuu. Baraka imebeba kazi yako. Kwa hiyo wanapokuroga, maana yake wanalaani maisha yako. Nimekwambia uchawi ni laana. Alafu wanapokuroga maisha yako, wanayafanya kuwa siri. Bwana amenituma kutegua vitendawili vyao. Lazima kila siri walioifanya kwenye maisha yako itajulikana. Maandiko yanasema hakuna kilichofichwa ambacho hakitajulikana. Leo lazima kila siri iliyojificha kwenye maisha yako, ambayo watu hao wa giza, hawa watu waliowewa nguvu za uchawi wamefanya kwenye maisha yako, lazima hiyo siri itafichuliwa. Ninaachilia upako wa kufichua kila siri iliyobeba nguvu ya uchawi inaotesa maisha yako. Sema ninafichua kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema ninafichua tena. Sema ninafichua tena. Sasa nisikilize. Leo tutageuza kila nguvu ya uchawi iliyoshikilia maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu nimemleta kwako mchawi wa wachawi wote, tabibu wa matabibu wote, daktari wa madaktari wote, mganga wa waganga wote. Sema amina kama unanyelewa vizuri. Lakini naongelea eneo la kushughulikia kila nguvu ya uchawi iliyoshikilia maisha yako. Biblia inasema kwa sababu wachawi ili wapate kuroga vizuri, mambo haya mawili wanayafanya. Yesu mchawi wa wachawi alipokuja, watu walipotaka kumsulubisha, Biblia inasema walimvua nguo. Nimekwambia Yesu ni mchawi wa wachawi. Kama walivua nguo wakakuroga maisha yako, walifikiri wamekumaliza, nataka nikutangazie walikolala ndiko ambako Yesu aliamkia. Sema amina kubwa kabisa. Biblia inasema Yesu akamvua nguo, akabaki unyama, kama ambavyo wao walifanya walipokuja kuharibu maisha yako. Kumbuka Yesu alikuja ili kuleta uzima. Yesu alikuja ili kutufanya kuwa baraka. Yesu alikuja ili kutukomboa, kututoa kwenye utumwa, maisha ya utumwa, kututoa kwenye nguvu za giza,
kututoa kwenye nguvu za uchawi zinazotushikilia. Lakini atazitoaje? Lazima ategue vitendawili vyao. Walikuja kwako, wakavua nguo, wakafunga ndoa yako. Yesu alishavua nguo kwa ajili yako. Yesu alivuliwa nguo kwa ajili yako. Yesu alibaki uchi kwa ajili yako. Kwa hiyo wao walikuja uchi nyumbani kwako, wakaroga ndoa yako. Leo nataka nikuambie, iko nguvu kutoka kwa mfalme wa wafalme, mchawi wa wachawi, inakwenda kugeuza kila nguvu ya uchawi iliyoshikilia familia yako. Lazima familia yako iachiliwe. Sema amina kubwa kabisa. Wanakuja usiku kwa sababu kuna nguvu katika usiku. Maandiko yanasema Yesu alipowekwa msalabani, yapata majira ya saa 6, Biblia inasema ghafla giza likatanda, ikawa usiku. Nimekuambia mahali wao walilala ndiko ambako sisi tuliamkia. Haleluya, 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 haleluya. Kwa hiyo walikuja usiku, walikuja usiku wakaroga maisha yako ili kuyafanya maisha yako kuwa siri. Wewe hujui kinachoendelea kwenye maisha yako, unaishi kwenye matokeo, lakini wao wamebeba siri ya kinachoendelea kwenye maisha yako. Bwana Yesu alikuja akafa msalabani, lakini maandiko yanasema, angalia pale kitabu kile, nataka nikuonyeshe. Nasikia upako. Kwa nini? Kwa sababu kuna mtu leo, yuko mtu leo anakwenda kutoka kwenye nguvu za uchawi zilizomshikilia maisha yake. Lazima zikuachie hizo nguvu za uchawi zilizoleta kisukari kwenye afya yako. Hicho kisukari, hiyo nguvu ya uchawi inapoondoka, kisukari kinaondoka. Hiyo nguvu ya uchawi iliyoleta kansa kwenye mwili wako, hiyo nguvu ya uchawi inapoondoka, kansa inaondoka. Kwa nini? Kwa sababu nimemleta mchawi wa wachawi. Huyu akiwa kwenye maisha yako, hakuna mchawi anaweza kuishi. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni mchawi wa wachawi. Yeye ni Bwana wa mabwana. Sema amina kubwa kabisa. Angalia, Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Marko 15:33, na ilipokuwa saa 6, palikuwa na giza juu ya nchi yote. Giza hili lilikaa mpaka saa 9. Pale palikuwa na ishara. Kuna namna Yesu alikuwa anawatoa watu kwenye nguvu za uchawi, za giza zinazoshikilia watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo walikuja kwenye maisha yako, wakaja uchi nyumbani kwako usiku wa manane, wakafikiri wamefanikiwa. Kumbe yuko ambaye alishafanya hivyo kwa ajili yako, ili kuzuia kila nguvu itakayokuja kinyume chako kutesa maisha yako. Yesu alishakaa uchi. Yesu alishageuza nuru kuwa giza. Kwa hiyo wanachokifanya ni batili. Wanachokifanya Yesu wetu alishafanya kwa ajili yetu. Kwa hiyo hakuna uchawi utakaosimama. Nasema hakuna uchawi utakaosimama juu yako. Hakuna uchawi utakaosimama juu yako. Kwa nini? Kwa sababu nimekuambia wachawi hawafanyi uchawi wao nje na mambo ya mawili. Watakuja uchi tu, watakuja wamevua nguo tu. Wakija wamevua nguo, nataka nikwambie Yesu alivuliwa nguo kwa ajili yako. Wakija usiku, Yesu alishageuza mchana kuwa usiku. Kwa hiyo wakija usiku watamkuta mfalme wa wafalme yuko hapo kwa ajili yako. Wakija uchi watamkuta Yesu yuko hapo kwa ajili yako. Sema amina kubwa kabisa. Sema amina kubwa kabisa. Leo kuna mtu mmoja, nguvu ya uchawi iliyoshikilia maisha yake inakwenda kumwachia leo. Hiyo nguvu ya uchawi iliyoleta magonjwa leo inakuachia leo. Nguvu ya uchawi iliondoa mume wako kwenye familia yako, kwenye ndoa yako. Mume amekimbia, mwanaume amekukimbia. Nataka nikwambie hiyo nguvu inakuachia na mume wako anarudi kwako. Ndoa yako lazima isimame tena kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema amina kubwa kabisa. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Sikiliza mwanangu, haya mambo ni ya kiroho.
Mambo haya ni ya rohoni. Nina uhakika inawezekana kuna mtu mmoja anaongea naye sasa hivi, umeshikiliwa na nguvu ya uchawi. Nguvu ya uchawi imesababisha unaishi maisha ambayo huyapendi. Popote ambako uchawi unatokea, ninamuinua mchawi wa wachawi. Hakuna uchawi utasimama mbele yako mwanangu. Narudia tena, hakuna uchawi utasimama mbele yako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya, haleluya, haleluya. Sema kwa jina la Yesu hapo ulipo. Kila nguvu ya uchawi iliyonishikilia maisha yangu leo lazima iniachie. Uchawi wa familia, uchawi wa ukoo, uchawi wa kutupwa, uniachie leo kwa jina la Yesu Kristo. Walikuja usiku, Yesu alishaufanya mchana kuwa usiku. Walikuja uchi, Yesu alivuliwa nguo kwa ajili yangu. Hakuna uchawi utasimama kwa ajili yangu. Hebu tamka maneno hayo, sema hakuna uchawi utasimama mbele yangu. Hakuna uchawi utasimama kwenye familia yangu. Hakuna uchawi utanizuia. Lazima nifanikiwe. Kila nguvu ya uchawi lazima iniachie kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Huo uchawi wa mtaa, huo uchawi ulioko kwenye mtaa wako, huo uchawi ulioko kwenye mtaa wako, leo lazima ukuachie. Hiyo nguvu ya uchawi wa mtaa leo lazima ukuachie kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Mungu akubariki sana. Nina hakika kwa elimu hii na kwa kuwa umejiunganisha pamoja na mimi, umenifuatilia kwa dakika hizi, nina uhakika kila nguvu iliyokuwa imeshikilia maisha yako imekuachia leo. Imekuachia leo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu akubariki sana. Mungu wangu akubariki sana. Mungu wangu akubariki sana. Mungu wangu akubariki sana. Naona kuna mwanamke mmoja nguvu za uchawi zilikuwa zimeshikilia kizazi, zilikuwa zimeshikilia tumbo au zai, kwa sababu kuna uchawi umefanyika, umeshikilia tumbo lako. Na nikwambie, ninaachilia nguvu za Mungu, ninaachilia upako juu ya tumbo lako. Yesu Kristo ni mchawi wa wachawi. Yesu Kristo ni Bwana wa mabwana. Yesu Kristo ni mfalme wa wafalme. Yesu Kristo ni tabibu wa matabibu. Yesu Kristo ni daktari wa madaktari, ni mganga wa waganga. Ninaachilia nguvu kwenye tumbo lako. Kila nguvu ya uchawi leo ninaigeuza. Ninaachilia nguvu ya Mungu hapo. Ninaachilia nguvu za Bwana hapo. Lazima tumbo lako liachiliwe kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninaachilia uwezo wa kuzaa. Tumbo lako liwe na uwezo wa kupokea watoto wa kike na wa kiume katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema amina hapo ulipo. Sema amina hapo ulipo. Sema amina hapo ulipo. Sema napokea kwa jina la Yesu. Sema naamini napokea. Sema naamini napokea kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Walikuroga ukaachishwa kazi. Kuna mtu naona walikufanyia uchawi ukaachishwa kazi. Ukaachishwa kazi. Ulikuwa unafanya vizuri kazini, lakini ghafla ilitokea sintofahamu, ukaachishwa kazi. Kuna namna ya uchawi ulifanyika kwenye ulimwengu wa roho na kurudisha kwenye kazi yako. Kwa nini? Kwa sababu nguvu hiyo ya uchawi inakwenda kuharibiwa. Hiyo nguvu ya uchawi iliyokutoa kazini kwako leo inakwenda kuharibiwa. Ninakuvua hiyo nguvu ya uchawi, ikuachie kwa jina la Yesu. Ikuachie kwa jina la Yesu. Leo lazima unarudishwa kazini kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema amina kubwa kama unanyelewa. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Naona kuna mtu ulipigwa miguu, wamekuroga miguu. Umekaa kitandani takriban miaka 16, upo kitandani. Nisikilize, naongea na wewe. Naongea na wewe. Naongea na wewe. Wewe ambaye umepigwa uchawi, umekaa kitandani kwa miaka 16. Miaka 16. Sijui naongea na wewe ukiwa wapi, lakini nakuona katika ulimwengu wa roho. Kuna aina ya uchawi. Kuna aina ya uchawi. Ulitegewa. Ulitegewa. Maumivu yalianza taratibu kwenye kidole cha mwisho, yakaanza kupanda, yakapelekea ukaparalyze. Muda wa miaka 16 upo kitandani. Ninakutangazia kuanzia sasa, hiyo nguvu ya uchawi leo ninaigeuza. Ninaachilia nguvu za Mungu. Ninaachilia nguvu za Mungu zaidi ya uchawi. Ninaachilia nguvu za Mungu.
Ninaachilia nguvu za Mungu. Yesu mchawi wa wachawi yuko hapo kwenye nyumba yako, yuko hapo kwenye hicho kitanda. Ninakuinua kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai. Haya, nyanyuka haraka. Ninakunyanyua hapa ulipo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Nyanyuka, anza kumshukuru Mungu. Nyanyuka, anza kumshukuru Mungu. Nyanyuka, anza kumshukuru Mungu. Nyanyuka, anza kumshukuru Mungu. Anza kumshukuru Mungu kwa sababu tayari uponyaji umeachiliwa juu yako. Nguvu ya uchawi imeondoka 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 juu yako. Yes, nguvu ya uchawi imeondoka juu yako. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Inawezekana na wewe mwingine ambaye inawezekana sijagusa eneo lako, lakini upako huo uliowatendea wengine utembee na kwako. Kama kuna nguvu zote za uchawi zimeshikilia maisha yako, lazima zikuachie kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu akubariki sana. Mungu wangu akubariki sana. Usiache kutufuatilia katika vipindi vingine vijavyo. Nitaendelea kuwa na wewe kwa ajili ya kukuhudumia. Kwa hivyo usiache kunifuatilia, usiache kutufuatilia. Endelea kutufuatilia na kujiunganisha na chaneli zetu ili uendelee kupata huduma kwa ukaribu zaidi kwa njia ya mtandao. Mungu akubariki sana. Barikiwe sana na Bwana. Amen.